bismillah rahmanirrahim salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu alhamdulilahi rabilalamin salatu wassalamu ala rasulillah amabad baada ya kumshukuru mwenyezimngu subhanahu wataala ya kumtakia rehma mtumi wetu muhamad swam tunakutana tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha maana ya la ilaha illallah kipindi muhimu sana katika maisha yetu kinakupa maarifa mbalimbali kuhusu tauhid kuhusu mwenyezimngu kuweza kumtambua mungu na kukupa njia ni jinsi gani umfahamu mwenyezi mungu ufahamu uliokuwa sahihi na ni jinsi gani umwabudu allah subhanawataala e, ibada iliyokuwa sahihi ni jinsi gani unatakiwa umwamini na uwe na imani madhubuti sahihi ambayo haina matatizo kupitia kipindi chetu kwa hiyo ni kualike tena karibu katika kipindi hiki na katika kipindi chetu cha leo mwenyezimungu akipenda nataka tuzungumze kuhusiana na nguzo za Allah Eh, unaposema neno la ilaha llah neno hili lina nguzo ngapi wanachuoni wamesema eh, neno hili lina nguzo mbili nguzo ya kwanza ni kukanusha na nguzo ya pili ni kuthibitisha kwa hiyo wenyewe wanasema katika kiarabu nguzo ya kwanza ni anafyu na nguzo ya pili ni alithbat nguzo ya kwanza ni kukanusha na nguzo nyingine ni kuthibitisha swali linakuja tunakanusha nini na tunathibitisha nini katika neno la ilaha illallah e, katika neno hili ndugu zangu katika imani jambo la kwanza tunakanusha kuwepo kwa miungu yoyote ambayo e, asiyekuwa allah subhanahu wataala kwa hiyo mwislamu au mwanadamu anatakiwa akanushe kwamba hakuna, hakuna miungu yoyote ambayo inayostahiki kuabudiwa hapa duniani mbinguni aridhini popote isipokuwa e, athibitishe sasa kwamba allah subhanahu wataala ndiyo, ndiyo anayestai kuabudiwa kwa hiyo nguzo ya kwanza ni anafi tunakanusha nini tunakanusha kuwepo au uwezekano wa kuwepo miungu yoyote asiyekuwa allah subhanahu wataala kisha tunathibitisha nini tunathibitisha kwamba E, anayestahiki kuabudiwa ni mwenyezi Mungu subhanahu taala peke yake hana mshirika yeye ndio wa mwanzo yeye ndiye watangu ni mwenyezi mungu Subhanahu wa taala ambaye aliyetuumba akatuleta hapa duniani anatupangia mambo yetu kila kitu kinakwenda duniani na kutokea kwa mipango yake mwenyezimgu subhanahu wataala hiyo eh, hizi ndio nguzo mbili za la ilaha wallahi lilahailla ndugu yangu imani ni mambo madogo lakini inawezekana akamtatiza mislam yaani mtu anaweza kaulizwa nini maana ya la mtu asijue maana yake nini illa ina nguzo ngapi asielewe e, nguzo za Allah. kupitia kipindi chetu mpenzi mtazamaji tumejifunza nguzo za illa Allah ni nikukanusha pamoja na kuthibitisha unakanusha kwamba hakuna miungu nayostaiuabudiwa uh, isiokua uh, unathibitisha kwamba allah peke yake, kwa Subhanallah. Unaweza kwa juhuliza, kwa nini katika waislamu wenye hazina kama iaala wanakwenda kwenye makaburi wanakwenda kuabudu mizimu wanatambikia wanaweka mazindiko wanaweka kinga wanavaa bangili vitu mazndiko wanaeka yani kwa nini tatizo ndugu zangu katika imani hawajaielewa la ilaha Allah. yani huwezi kukanusha miungu yote afu kesho aonekane makaburini huwezi kukanusha miungu yote kesho onekane kwenye mibuyu huwezi kukanusha, uh, kukanusha miungu yote kesho onekane unavunja nazi ya panda unavunja nje ya panda unachinja kwa, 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 kwa kitu kisichokuwa allah subhanahu wataala haiwezekani na ukiona mtu hivyo maana yake si muislamu wakifua kipana kabisa sio muislamu kwa nini kwa sababu mtu anapofanya shirki anatoka katika uislamu kwa hiyo ndugu zangu katika imani hii ndio itikadi yetu na ndio imani ya mwislamu ambayo anatakiwa kuwa nayo kisha tukiendelea ndugu zangu katika imani e, na kipindi chetu e, katika kipengele hiki ambacho sasa tunataka kuzungumzia tunataka kuzungumzia e, ili mtu awe na la ilaha Allah iliyokamilika iliyoenea kifuani mwake ndani ya nafsi yake ndani ya maisha yake ni mambo gani ambayo ni lazima yakamilike ili mtu kuwa na la ilahailllah na hili swali ni muhimu sana na wanachuoni wamezungumza wame maswala haya wakasema kwamba e, ili mtu awe na la ilaha illlah anatakiwa aeneze masharti manane na katika, e, na katika hii topic inshallah tutazungumza haya masharti ya la ilaha illlah kupitia masharti haya ndugu zangu katika imani unaweza ukajua kwamba sisi ni waislamu wa, wa aina gani unaweza ukajua kwamba sisi ni waislamu lakini dini yetu hatuijui tuna kwenda msikitini lakini bado imani yetu haiko salama kwa nini kwa sababu mtu anaswali swala tano lakini wakati huohuo ni jambazi mtu anaswali swalatano wakati huo ni mzinifu mtu swala swalatano wakati hu ni mshirikina mtu swala tano lakini wakati huo anafanya mambo ya hovyo ambayo hayana kichwa wala miguu kwanini kwa sababu bado msingi wa dini yake haujui kwahiyo mpenzi mtazamaji kipindi kama hiki kinakupa fursa ya kuweza kujua uh, itikadi yako ya uislamu unatakiwa uielewe uifahamu vipi vipi vip. angalia hapa kuna masharti ya lailaha ilallah ili mwislamu awe na tauhidi na imani yake iwe madhubuti ni lazima masharti manane ya la ilaha illallah yakamilike katika maisha yake jambo la kwanza katika masharti hayo alilmu muislamu anatakiwa awe na ujuzi awe na elimu kuhusu ile dini yake na kuhusu ile la ilaha Allah. elimu ambayo haitaingiliwa na ujinga bimaana ya kwamba haitakiwi kwa mwislamu awe ni mjinga wa kuto kuijua dini yake awe ni mjinga wa kuto kuifahamu la ilaha illa llah hatakiwi kuwa hivo maana yake ni kwamba anatakiwa ajifunze dini yake aisome la ilaha illa llah na haina maana ya kuisoma la ilaha allah kwamba ni lazima uingie katika mauniversities universities uende katika mavyuo uchukue madiploma uchukue na madiglii uukue na maphd huwe ni profesa abadan bali unachotakiwa wewe ni kujifunza maarifa yako ya uislamu na kujua dini yako inakuamrisha nini na inakukataza nini kipi unapaswa kuamini kipi hupaswi kuamini njia yako sahihi ili kuweza kuipata janna ni ipi hii ni elimu ya dharura ya msingi kwa kila muislamu ndugu zangu katika imani kama huna elimu wallahi huwezi kujua kitu na ndio maana ujumbe wa kwanza wa uislamu mtume wetu muhammad salllahu alaihi wasallam aliambiwa iqra soma bimaana ya kwamba unapokuwa umesoma ukapata elimu ndiyo njia na taa ya kuweza kukuangazia ili kuweza kupita njia ya sawa kwa hiyo e, sharti la kwanza la la ilaha llah alilmu ni kuwa na elimu na elimu hiyo almunafi liljahal ambayo elimu hiyo inayopingana na ujinga bimaana ya kwamba elimu ile itafukuza ujinga wakuto kuijua dini yako angalia mungu subhanahu wataala katika kuzungumzia sharti hili anasemaje allah tabaraka wataala anasema falam annahu la ilaha llah amwambia mtume saa salama kwamba fahamu ya kwamba hapana mola pasae kuabdiwa kwa, kwa haqi illa ni mwenyezimungu subhanahu wataala kwaiyo ndugu yangu katika imani ni lazima uijue la ilaha illallah maanake kuijua la ilaha illallah llah ni kuutambua uislam ni kuujua uislamu ni kufahamu taratibu za uislamu ni kuijua itikadi sahihi ya uislamu na mtume salatu wassalam anasema man mata wahuwa yaalamu annahu la ilaha illa llah dakhala ljanna yoyote mwenye kufa iki, akiwa na elimu anaifahamu la ilaha illa llah ataingia peponi kwa hiyo swala ndugu zangu katika imani sio rahisi kiasi hicho ni lazima tuisome dini na tuisome la ilaha illa allah ili tuweze kuifahamu sharti la pili la la ilaha illa allah ni alyaqin muislamu anatakiwa awe na yaqini nini maana ya yaqini yaqini anasema alyaqinu al, al lishak yani ni mtu kuwa na yaqini ambayo ndani yake ndani ya moyo wake hana shaka yoyote awe na yaqini kwamba kila kilichoelezwa na qurani na kikaelezwa na sunna kikaelezwa na wanachuoni kuhusu mambo ya ghaibu kuhusu mambo ya uislamu kuhusu malipo ya peponi malipo ya moto kwamba yote hayo ni haqi ni kweli kwahiyo asiwe na shaka na chochote astirie shaka kuhusu la ilaha Allah astirie shaka kuhusu mtume sallawasalama utume wake asitilie shaka na mafunzo yote ya uislamu ndugu zangu katika imani maana yake ni kwamba anatakiwa awe na imani ya mkato iliyojaa ndani ya moyo wake imani ambayo isiyoingiliwa na shaka yoyote wapenzi watazamaji katika kipengele hiki cha yaqini ni kipengele muhimu sana mimi nikukaribisheni katika kipindi kinachokuja tuieleze vizuri hii yaqini ambayo inayotakiwa ambayo ni nguzo ya la ilaha llah kisha tuingie katika jamii tuone waumini wa, wa kiislamu je wana yaqini na akhera wana yaqini na allah wana yaini na dini yao tunamwomba mwenyezimungu wataala atuonyeshe haqi tuweze kuifuata na atuonyeshe batil tuweze kujiepusha nayo hadhawallahu alamsaalnbi ala muhaa l ala lihi wasabh wa wslasaa alkrahmalahbaraka